watu wanatupia mawe, tunaunganisha Mount Kenya, tunaunganisha Rift Valley, lazima tuunganishe. Wale sisi wajinga, sisi wale wajinga. Rais tumekubaliana, yeye ni kiongozi wa Kenya, afanyie wa Kenya wote kazi kwa sababu wanalipa kodi. Aingie huko Nyanza pahali atakapigwa kura, aende huko Kisii, aingie huko afanye kazi akitafuta tafuta ile anaweza pata. Lakini ile ya ndani, ile yetu, ile tuko na hakika 100% yetu, mimi hiyo nachunga, hiyo nakaa kujua. Kwetu wanasema uzuache nne ukifuata tano. Sasa tunakulia na rais, bwana wewe ni kiongozi wa Kenya, wewe tembea ya huko Nyanza, Kisumu, Siaya, Homa Bay, tunakuombea Mungu akusaidie Mangana uone ile unaweza pata. Lakini mimi wacha nikae hapa nane Kericho, wapi Nyeri, wapi wapi, ile yetu ile tuna hakika 100% hiyo mimi ni chungi kabisa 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 kabisa. Lazima ile rais atapata aendelee tuongeze pamoja. Si hiyo sawa sawa? Hapo kuna mpaka ni kwa rais huko. Si waje mimi kae hapo. Sasa si hapo huko. Sasa jiji ningekuwa nani? Mimi kama ningekufuata huko, jiji mnawacha na nani? Sisi shughuliki na ile mambo ya huko mbele. Hiyo twende na kitu hiyo acha hiyo maneno. Kazi ile mimi niko nayo ni kuhakikisha huyo rais wetu amepita 2027 na miaka yake 10 amefanya kazi bila kusumbuliwa. Sio hiyo. Na lazima kwanza nikuwe mtu mwerevu. Njia ya kuhakikisha rais amepita bila shida, kwanza ni kuhakikisha ile iko kwa kikapu, hakuna hata moja inaondoka. So mimi niko hapa. Ni kaina kuna hiyo wanawaacha. Tena wananiingilia huyu Rigiji. Hataki watu waungane. Hataki umoja wa Kenya. Anasema wale walipiga kura waangaliwe kwanza. Sijui nini, hataki masalamu. Mimi sina shida na salamu. Si tumesalimiana hapa? Hiyo ndio salamu ya maana. Lakini wewe ati watu umepoteza uchaguzi, unaenda unatupa mawe, unaleta maandamano, ati unaleta kwa serikali. Mimi siwezi kubali, hata nyinyi ndio mwezi kubali. Nyinyi mnaweza kubali? So mimi nikisema hiyo maneno si mzuri, naongea kwa niaba yenu. Na mimi ni mtu ya kutumwa, mimi sina sauti yangu. Mimi nasikiza nyinyi. Bila mnasema ndio mimi nafanya. Hao watu ya Rift Valley, watu ya Mount Kenya wanasema mambo ya hardship na taki. Hao watu walipoteza wakae kando. Wacha hao waendelee. Lakini wakibadilisha nia, waone rais ni mzuri, waone yako na maono, waone yako na uongozi, waone anaweza kuleka Kenya mbele. Waambie wakuje kwetu 2027. Tumewakaribisha. Lakini mimi nitaamini ikipimwa na ikihesabiwa. Hapo ninaamini. Hii ya kuambiwa kwa mkutano, hiyo mimi siamini. Unajua mimi nimekuweka kwa muda mrefu. Hiyo maneno nimeiona. Watu wanakushangilia, wanakushangilia ikifika pale hapo. Lakini kama wameamua ni kweli wanataka kuunga rais mkono, tumewakaribisha. Lakini wako probation kidogo, tungoje. Siku kura ipigwe na ihesabiwe. Ikishahesabiwa wakuje tuendelee. But for now, we encourage the president to continue uniting Kenyans, work in every part of the country, give development to every Kenyan because they pay taxes. But in matters governance, in matters leadership, we just be careful and cautious so that we have the right people who believe in the vision of the president, who trust his leadership, who are persuaded that he's a good leader, who cannot sabotage his development agenda, who cannot undermine his leadership. Tukiangalia mambo ya maendeleo katika kaunti hii, msijani, najua kwetu tunasema hakuna mvua haikatiki, hata ikiwa kali kiasi gani, na hata giza ikuweko sana, iko karibu kukucha. Nyinyi mnajua wakati ile siasa mbaya iliingia, ile watu ya hanshi, nyinyi watu ya nane na sisi watu mlima Kenya tulitengwa. Lakini sasa ndio wakati yenu ya kufanya ile affirmative action, ndio ile muda ulipotea kujaribu kubaki. Ndio mimi nasema tumepatia nyinyi viongozi wengi katika serikali ya President Ruto kutoka hapa nane, ambaye wamepata nyadhifa mbalimbali. Kuna huyu Felix Kosgei ambaye ni head of public service.